wakati wa nguvu sana katika historia ya kanisa. Prepare ye the way of the Lord. Andaeni njia ya Bwana. Be righteous. Iweni wenye haki. Stop the sexual sin. Acheni dhambi ya ngono na zina. Stop the love of money in the church. Acheni kupenda pesa kanisani. The false gospel of prosperity. Ile injili ya uongo ya ufanisi. Of money, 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 no holiness. Ya pesa, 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 hakuna utakatifu. He's coming for a holy church. Anakuja kwa ajili ya kanisa takatifu. Prepare the way, blessed people. Andaeni njia watu wabarikiwa. Stop the abortions in the church. Acheni kuvya mimba katika kanisa. Stop the short miniskirts in the church. Acheni kuvalia minisketi katika kanisa. Stop the tight trousers in the house of my God. Acheni kuvaa longi zinazobana katika nyumba ya Mungu. Stop the falsehood. Acheni uongo. Return to Jesus. Rudini kwa Yesu. Return to holiness. Rudini kwa utakatifu. The Messiah is coming. Masihi anakuja. There is a visitation to this generation. Kuna mtembeleo kwa kizazi hiki. This church, kanisa hili, is being visited in a mighty way. Linatembelewa katika njia kuu. The Messiah is coming. Masihi anakuja. The King of Glory is coming. Ufalme wa utukufu yuaja. Prepare ye the way of the Lord. Andaeni njia ya Bwana. Turn away from the false doctrine. Geukeni kutoka mafundisho ya uongo. Go back to repentance. Rudini kwenye toba. The turning away from sin. Kugeuka kutoka kwa dhambi. And rejecting sin. Na kukataa dhambi. Rejecting evil. Kukataa uovu. And turning to holiness. Na kugeukia the kingdom of God is near. Ufalme wa Mungu umekaribia. The Messiah is coming. Masihi anakuja. The King is coming. Ufalme anakuja. Look at the servant. Tazama watumishi. Already preparing the way. Tayari wanaandaa njia. Look at the confirmation the Lord has put here today. Tazama kudhibitisha makopana mema. To confirm to this generation. Kudhibitisha kwa kizazi hiki. That yes, it is true. Kwamba ndio ni ukweli. That one standing there. Yule ambaye anasimama hapo. That is Elijah. Huyo ni Elia. The terrible prophet of Israel. Prepare the way. Andaeni njia. Receive Jesus. Pokeeni Yesu. Be holy. Iweni watakatifu. Time is over. Wakati umekwisha. The Messiah is coming. Masihi anakuja. For a holy church. Kwa kanisa takatifu. Righteous church. Kanisa lenye haki. The garment. Vazi. Garment of righteousness. Vazi la uhaki. The King is coming. Ufalme anakuja. Let us prepare the way. Wacheni tuandae njia. In our hearts. Katika mioyo yetu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Amen. Amina.